Ni rahisi kunikucha wana wa matele, pale mambo yanaponeka yanayendi. Ni ajabu sana namna moyo unajaika, ajabu sana moyo unaonia mashaka. Na kutapa kuwa Mungu hana shadi yangu, kuna muda na ufu. Papu wa Mungu ana katikati yetu, kuna muda na ufu. Nakumbuka wana wa Israeli katika bahari ya Shamu, japo walikatiza yani nani ya bahari kwa ushindi, kwa nyimbo nyingi walimbu na kumsifu Bwana. Lakini baada ya kuvuka na kuliona nacho, nakubalishika mambo. Mukou